Welcome to my YouTube channel. Kwa mara mingi ama kwa siku mingi watu wanauliza ni staili gani ambayo naweza cheza nayo ndio niweze kupata mimba. Ni designs gani ambazo mtu anaweza pigwa nayo kuni akaweza pokea mimba kwa haraka. Wanawake kwa wanaume wengi wanacheza hizi styles, lakini hawajui kuwa hizi styles ni zile ambazo zinaweza tia mtu mimba. Ama wanacheza hizo style, lakini kuna jambo ambalo hawafanyi ndiposa hiyo kitu ambayo wanataka ikatimia. Jiunge nami wakati ninakuelezea ama ninakufundisha zile styles ambazo unaweza cheza ama unaweza chapa nayo mtoto kuni akaweza pokea mimba kwa haraka. Najua wanawake wengi, kuna wanawake ambao wanazijua na ndio wanatumia kutrick nazo wanaume. Na wanaume na zile wanaume na ile tamaa, wengine wanakuanga na tamaa zingine zenye haziko. Akiambiwa baby weka hii style. Bora kitu iko ndani. Ajui kuwa amekewa hii style, anasikia utamu zaidi na hivyo ndio vile anaenda kuweka mtu mimba. Hiyo ndio vile mimba inaenda kuingia. So bro, sikiza hapa. Karibu kwenye channel yangu. I am Jairus Robert. Kama uja subscribe, nipe subscribe yako na tuendelee ama vipi. Pia ponyeza hiyo kidude ambacho kinakaa kama kengele, yeah? Ama hiyo alama ya kengele, ndiposa niki upload another video unakuwa amongst the first people to be notified ama vipi. Style ambazo unaweza cheza nayo ama style ambayo unaweza chapa mtoto nayo kuni akaweza pata mimba kwa haraka. Ya kwanza ni kitu kabla ya hayo mambo yote, kabla ya hizo styles, kabla ya nini? Usafi. Kawaida tukue na usafi. Usafi ni kitu ya muhimu katika kuchapana kuni. Usafi ni kitu ya muhimu kabla ya jambo lingine lolote lile. Ukishafanya usafi, sasa ndo mnaingia kwa kupigana mdaro, mnatayarishana, unatayarisha mwanadada, mwanadada anakutayarisha yeye mwanaume, ndipo sasa mambo yakuwe matamu. Unamtia katika ile hamu ya kuingia ama ya kuingiana, ile hamu ya kuchapana kuni ama vipi. Alafu kuna hii style ya kwanza. Hii style ya kwanza ni ile inakaa push-ups. Sijui kama najua watu wanajua push-ups. Kufikia saa hii, kama hujajua push-ups, ingia pale kwa video zangu utaona style za push-ups. Style ya push-up ni ile yenye una mwanamke analala kwa mgongo, alafu wewe unakuja unaweka miguu zake hapa kwa bega yako, alafu unalala, unaenda kama unataka kumlalia, lakini haumlali, mikono yako unapitisha pale kando ya kiuno chake, unajisupport na pale chini, unaweka hivyo, alafu miguu zake wakati zinakuja hivi inamaanisha pale nyuma ile nunu imerudi nyuma, imerudi hivi, imekuja juu, yani kulingana na mwanamke imerudi nyuma, lakini kwa vile wewe uko juu yake imekuja juu, imekusongea karibu. Alafu sasa ile pressure kama yote imejaa pale, na wakati unaingia na hiyo style kuni inaingia yote kule ndani, na inakuwa iko tu na raha, na pia mwanamke anasikia utamu zaidi. Hiyo style ni tamu. Hiyo style ni ile tamu sana na kuambia. Alafu sasa saa zile mwanaume anacheza hiyo style, inafanya mwanamke anakuwa na ile uwepesi wa kufika kileleni, na pia iko na utamu sana. Na wakati mwanaume anamwaga, kuna uwezekano mkubwa sana mwanaume akimwaga anamwaga ikiwa iko deep inside, na ikiwa iko deep inside, na hivyo ndio vile mwanamke anapokea. Akipokea mwanaume, hapana toka hapo immediately, jipatie kama dakika moja mbili kama bado kuni iko kule ndani, usi withdraw immediately, wacha ikae pale ndani. Hata kama utamtoa ile miguu yake alafu baki umelala pale juu yake, kaa kama hata dakika tano ikiwezekana, kaa baki hapo, hiyo kuni kama bado iko kule ndani, wacha mwanamke aweze kupokea. Style ya pili inaitwa kufa mende. Kufa mende inakaa kama missionary. Missionary, mimi huita kufa mende sababu mtu ulala kwa tumbo
Mtu analala kwa tumbo, alafu mwanaume anakuja na kaa nyuma yake. Hii pia inakuwa iko style nyingine tamu sana, whereby ukiwachilia kule ndani inabaki kama imeflow kule ndani vizuri. Na mwanamke anakuja anainua makalio juu, ni kama kana kwamba ni kama anataka kufanya doggy style, lakini si doggy style, unacheki. So inakuwa iko inaingia ndani vizuri sana, inakuwa iko more pleasurable na inakuwa iko more enjoyable. Maze hiyo game ni tamu. Alafu kuna hii style ingine ambayo inaitwa doggy style. Doggy style najua watu wengi wanaijua, watu wengi wanaitambua, na hiyo ni ile ambayo mwanamke anainama, alafu wewe mwanamume unakuja unamuingia ukiwa na nyuma. Inakuwa iko tamu sana, sababu hapo pia kuni inaingia yote ndani, inaingia yote ndani. Na pia wakati amepiga hivyo hiyo doggy style, ana wakati amepiga doggy style hivyo, kuma inakuwa inarudi nyuma, inarudi nyuma, na mwanaume unaweza ukapokea ile kitu vizuri, unaingia vizuri wakati unamwaga. Ukimwaga inaingia yote ndani, na ni vizuri ukimwaga unamwaga kama kuni iko ndani kabisa, so that ukiwachilia mwanamke anapokea, na ile vitu zina flow wakati ameinama hivyo, zina flow ndani vizuri sana, hata mwanamke anasikia raha, anasikia utamu kabisa. Hiyo vitu zina flow, yani huwa inafanya mwanamke anasikia vizuri sana. Nakumbuka wakati unamwaga, shikilia hapo kama dakika 3-4 hivi, kama kitu iko ndani, hapana chomoa tu immediately. Alafu kuna hii style ingine ambayo watu wengi wanaitumia, inaitwa missionary. Missionary ni ile ambayo mwanamke analala kwa mgongo akiangalia juu, alafu wewe anakufungulia miguu na kuja unaingia ndani. Hiyo watu wengi huitumia, na ni wengi wanaitumia sana kwa kutingana bao ama kuwekana mimba. Hiyo ndio inatumika sana. So hakuna haja ya kuelezea sana, na najua ni wengi wanaitumia, na ni ile tu ambayo ukisha mchapa kuni, ukimwaga, hapana chomoka ndani haraka immediately. Unaweka, unamwaga ndani, alafu unashikilia kule, na mwanamke pia unafungua hivi miguu, alafu unakuja una lock kwa mgongo yake, ndiposa umshikilie pale. Sasa zile sperms zina flow ndani vizuri, inafanya ni kama yani unainua kiuno juu, unaelewa mwanadada? Alafu kuna hii style ambayo nahisi nyingine kuwa inaitwa kuchuna mboga. Kuchuma mboga ama kupiga deki, yote ni almost the same. Si hata ni almost, ni the same, sababu mwanamke anakaa ni kana kwamba anachuna mboga ama anapiga deki, alafu mwanaume unakuja unaingia na kule nyuma. Hii nayo designer inakuanga iko tu tamazi, inakuanga tu imekuletea hii nunu yote huku nyuma. Alafu pate ile ambayo iko na mashavu makubwa ama mashavu manono, alafu imenona, ukiingia hivi unasikia ni kama imefunika kila kitu, alafu sasa iko na ile joto, ile mashavu inakufunika vizuri. Inakuwa iko tu tamu mbaya sana. So ile design pia, wakati unampiga kuni, unashika ile makalio, uko pale ndani, unasikia tu kitu umeisukuma ikiwa iko yote ndani. Mwana dada anasikia mzuri, na pia ukiwajilia, unawajilia ikiwa iko deep inside, so that wakati unamwaga ina flow, inateremuka mpaka kule mahali ambapo zinafaa zikue. Alafu jambo ambalo inafaa ujue kabisa kabisa, mwanamke, inafaa ujue siku zako, siku zako ambazo ziko katika hatari. Huo ndio wakati unaweza cheza game na ukapata ball. Usiende tu kimala mala mala hivi kama ujui siku zako, because utangangana sana na upate kuwa haupati ball, na unasema umecheza vile nilikuambia. Hapana, kwanza before hayo mambo yote yatendeke, before hata usafi, jua siku zako. Ukisha tambua siku zako, sasa cheza hizo styles, cheza hizo game. Mwambie mse wako, sasa leo ndio mimi nataka tucheze hii game, nataka tucheze hivi, ama hizi siku ndio nataka tucheze hivi. Alafu napata game inakuwa iko tamu wazee. Alafu man,
Bro, wakati mwanamke ako kwa zile stages zake, yani ile siku zake hatari, hiyo siku ndio anakuanga ni mtamu sana, anakuanga akicheza game, hataki hata utoke kule ndani. Na sasa hiyo ndio anatakanga tu kuendelea kuchapwa kuni, kuchapwa kuni, kuchapwa kuni. Kama kuna ile siku yenye unaweza enjoy game, ni ile siku mwanamke ako kwa siku yake, kwa siku zake zile zenye za kupokea mimba. Hizo ndio wakati unaweza enjoy game na huyo dem, sababu huyo dem anakuanga akijiachilia na anataka sana, na anasikia ni kama anakunywa kule ndani, yeye usikia utamu sana. Thank you for watching maze, don't forget to subscribe. See you in my next video. Bye. Mwah. Love you.